Kuendelea kuifuatilia Clouds TV na asante kwa kuichagua Central ya Clouds TV. Tuko hapa tayari kuendelea na safari yetu ambayo saa 3 kamili utakuwa ni wasaa wa kutua rasmi na kuweka nukta kwa siku ya leo. Ndugu zangu, Mahija Zayumba katupitisha vyema kwenye chakula cha kihabari na ndo alikuwa mpishi mkuu. Tunamshukuru sana. Na wasaa uendelee sasa. Wasaa uendelee na ni mzuri kabisa. Moja ya mtazamaji wetu wa Central Clouds TV anaitwa Bwana Mohamed, na huyu ni bwana kinyozi, Bwana Mo. Mohamed anafuatilia ipasavyo. Tuntu anasema nilikuwa na pita zangu nikakutana na ndugu yangu anafuatilia, anasema amewiwa kweli kweli. Endelea kufuatilia Central Clouds TV. Popote ulipo ndugu yangu, salamu za nguvu zikufikie kwako na kila Mtanzania na Cloudsania ambaye anaendelea kutupiga tafu mpaka 3 kamili usiku. Na tunawashukuru sana na utufuatilia. Nimepokea mrejesho Sheli. Watu moja salamu nimezifikisha kwa Farani kutoka kwa natamani mtaje udada lakini si mtaji jina kwa sababu nimeshamwambia Farani. Lakini pia kutoka kwa my brother Hamad Abdul Bukoba pale Hamgembe. Amesema anafuatilia na anapendaga tu masiara ya bwana mkulima. Ya bwana mkulima, lakini ni mfuatiliaji mzuri wa Central. Tunakushukuru sana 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 sana. Una AOB before sijaenda kwenye torch Farani au Ali? Twende kwenye torch. Sawa jamani, kama mlivyofuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii yanaendelea, lakini kikubwa zaidi leo kwenye torch tunafahamu kabisa kwamba kesho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kulivunja bunge ambalo limehudumu kwa kipindi cha miaka 5 tangu mwezi Novemba mwaka 2020. Ndani ya miaka 5 ya wabunge kutoa huduma ya kibunge kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mbunge amejitahidi kuwasilisha mitazamo, maoni na matakwa ya wapiga kura wake jimboni, na kazi ya bunge ikawa ni kuisimamia serikali kuhakikisha malengo yanafikiwa. Sasa miaka 5 imefika tamati na bunge linakwenda kuvunjwa. Hii inatoa kibali rasmi kwa majimbo kuanzia kesho yatakuwa wazi tayari kuruhusu mchakato wa kutafuta wabunge wapya. Vipi mbunge wako ametekeleza kile mlichomtuma bungeni? Unaonaje utendaji kazi wake alivyokuwa bungeni, lakini pia umeonaje vipi utendaji kazi wa bunge hili? Tuko hapa na Makachero kuzungumza mambo kadhaa kuhusu kuvunjwa kwa bunge kesho, lakini baadaye kidogo tutapata maoni ya wananchi na kutoka kwa wabunge wenyewe, bila kusahau kuna makala maalum tumeandaa kwa ajili yako. Karibu sana, tuketi tuweze kuyasema hayo. Ndugu zangu, wawakilishi kutoka Central, wabunge jimbo la Central, ambalo kiukweli tunaamini ni la wengi ya. Lakini binafsi tumepata nafasi ya kuwepo bungeni mara kadhaa kwa kipindi hiki. Nianze na wewe sasa ndugu. Nani tena wakati huu? Nani tena nini? Inawezekana labda salamu zimefika, walikuwa actually ni yeye. Kwa hiyo jamani, nianze na Farani, experience ambayo umeipata, kwa sababu tulipata nafasi ya kupata mialiko mara kadhaa kwenda bungeni, kwenye bunge ile ambayo enda kuvunjwa kesho. Naamini kuna vitu ambavyo uliviona, kuna kitu ambacho uliwish, kuna kitu ambacho kilikuvutia. Tell us about it. Nikajua kwamba kuhusu mbunge wangu kama katimiza. Sasa sisi tutaelekea huko wakati. Nijua kuhusu mbunge kama tujue experience ya bunge la Nijue swala kama katimiza mbunge hajatimiza. Umeona bana Tutaelekea huko. Hajatimiza. Tunawaachia pia. Hiyo tutachambua hiyo. Alright. Sawa. Kuna kama umekuja na notice kabisa. Lakini experience ya kwenda bungeni nafikiri mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda bungeni kwa ajili ya Central ya Clouds TV. Na mimi bana, na bahati mbaya moja, mimi hata wa viongozi wa kisiasa, kiongozi mkubwa kabisa mimi kumuona najua ni waziri mkuu. Fikiri tulikuwa wote tayari siku ile Mlimani City pale. Basi ile siku nilikuwa mara yangu ya kwanza kwa tu karibu hivi na kiongozi mkubwa wa serikali, alikuwa waziri mkuu. Kwa hiyo nilivyoenda bungeni ilikuwa opportunity ya kuonana na viongozi wengine ambao wabunge ambao ni mawaziri. So umeelewa Kwa hiyo nilipata nafasi kupitia kwenda bungeni kukutana na Mheshimiwa Ulega kipindi kile. Alikuwa waziri wa uvuvi na mifugo.
tukakutana na Mheshimiwa Nape, by the time alikuwa waziri wa habari, sayansi na teknolojia ya habari. Tukutana naye pale mawasiliano na teknolojia. Naam, lakini alikuwa waziri wa maliasili. Angela Kairuki mheshimiwa alikuwa maliasili na utalii. Dr. Abbas katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo experience kubwa ambayo nilikutana nayo Dodoma ni kuingia bungeni. Kwa sababu ulikuwa ni muhimili ambao unausoma tu, hujawahi kufika, unatamani kufika. Nilikuwa napita tu nje, kwa ikawa ni opportunity kuingia pale, kuona namna gani ambavyo wabunge wanafanya, na kuingia kwangu pale kuna kitu ambacho nilikipata. Mimi sina ndoto za kuwa mwanasiasa, sina hizo ndoto kabisa. Lakini nilivyoingia pale, nilipoona wabunge wanavyofanya kazi pale au ndani kulivyo, kuna kitu ambacho mimi kiliniingia. Yaani moyoni mwangu, nafsini mwangu, kuna kitu kiliniingia kwamba katika listi yangu mbele huko ya vitu vingi ambavyo natarajia kuvifanya, nafikiri mwaka mmoja naweza nikagombea ili niweze kuingia bungeni. Nafikiri mwaka mmoja ninaweza nikagombea. Mwaka mmoja naweza nikagombea. Mwaka mmoja usiwe na jina. Naweza nikachukua fomu kwa wananchi wangu wa Kilombero pale, ama Ulanga, kwa sababu majimbo yote mawili Ulanga na Kilombero na qualify kugombea. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, lakini experience ilikuwa ni kubwa sana kufika sehemu ambayo hujawahi kufika. Experience kubwa zaidi kwa sababu kukutana na viongozi ambao sikuwahi kukutana nao kabla saiko yangu imetoka kwenye vipindi vya michezo. Kwa ilikuwa ni experience nzuri sana pale bungeni pale. So hivyo tu. Okay. Hivyo tu. Nikutana na Karibu Ali. Ulikutana na Mheshimiwa Halima Mdee pia, ni rafiki yako. Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Esther ashakutana naye kabla ya bungeni. Hata Halima Mdee Mheshimiwa ashakutana naye kabla ya bungeni. Lakini nikakutana na rafiki yangu Mheshimiwa Jacqueline Andrew Kainja, nikakutana naye pale Mheshimiwa. Unapenda ukapata nafasi pia kukutana na Mheshimiwa Anton Mavunde. Brother nimekutana naye nje ya bunge. Unajua brother ukutana naye nje ya bunge. Kwa sababu ni mtu wa boli mmekutana. Ali Farahani kasema mwaka mmoja anafikiri. Mwaka mmoja anafikiri. Sina mpango kabisa. Kwa jalia Mungu, sijui Mungu amepanga nini, lakini sina huo mpango. Ila ukiachana na hayo yote, katika hili bunge la 12 ambalo yamebakia masaa machache kuhairishwa panapo hai na uzima kesho, kwangu mimi lilikuwa ni bunge lenye lililoleta mabadiliko, japo limeingia pia kwenye historia kwa nafasi tofauti kwa namna ambavyo imeweka historia chanya, kuwa ni bunge ambalo rasmi lilifunguliwa na kuhutubiwa na rais wa awamu ya 5, lakini tunakwenda kushuhudia likienda kuhairishwa na kufungwa na rais wa awamu ya 6. Kwa hiyo ni moja ya bunge ambalo linaeka historia ya kuwa ni bunge lililofunguliwa kwa mara ya kwanza Novemba 2020 na aliyekuwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na litakwenda kufungwa mwezi wa 7 tarehe 27 na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa experience ya kushuhudia ni bunge langu takribani la 3, kwa maana ya bunge la 9, bunge la 10, bunge la 11 na 12, kwa kushiriki kwa baadhi ya siku ambazo nimepata mialiko bungeni. Lakini kwenye sehemu pia ya uwakilishi na namna ambavyo limekuwa ni panda shuka nyingi, ni bunge ambalo toka kwenye historia ya nchi yetu ya Tanzania kuundwa kwa vyama vingi, limekosa kuwepo na kambi rasmi ya upinzani. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo ulikuwa unaona panda shuka ni za wabunge wenyewe kwa wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, ambazo kimsingi tulitamani iwe hivyo ili tuone pia sehemu ya hoja za kiongozi fulani na kiongozi fulani zinapotolewa, nini ambacho serikali itajibu, wapi ambao wataona hivi sasa ni wakati wa kuzungumza haya na haya. Kwa hiyo yote ni kwenye kuleta ama kuwatakia wananchi ama wale ambao
ambao waliwateua viongozi hawa kwa ngazi ya jimbo wanaleta mabadiliko chanya. Tumeona miswada kadhaa ikipitishwa ambayo inakwenda kuleta tija kwenye taifa letu la Tanzania. Ni bunge ambalo pia kwa mara ya kwanza inatufanya Tanzania pengine kuwa ni kwenye nafasi kubwa zaidi ya kupata hadhi ya kuendelea kuwaona wageni wengine, si tu kuwathamini, lakini kupata fursa ya kujiingizia kipato kama sehemu ya mswada mpya ambao tumeshuhudia umepitishwa wa wageni wote wanaoingia nchini Tanzania kuwa na bima ambayo itawasaidia kwenye shughuli mbalimbali. Lakini ni nyakati ambazo pia katika bunge hili la 12 ambalo limehudumu na takriban vikao 19, ni bunge ambalo pia kuna nyakati lilitupitisha kwenye majonzi ambayo wapo baadhi ya viongozi ama wawakilishi waliochaguliwa na wananchi katika kipindi fulani waliamini kwamba watamaliza pamoja katika bunge hili la 12, lakini Mungu naye ana mipango yake. Katika bunge hili tumeshuhudia takriban wawakilishi na wabunge kwa idadi ambao ni 10 wamefariki dunia. Walianza pamoja kwa kuamini kwamba itakapofika mwaka 2025 bunge hili litakapovunjwa na wao watakuwepo, lakini Mungu naye ana mipango yake. Wamefariki dunia. Mheshimiwa Faustin Ndungulile, Mheshimiwa Kuandikwa, na waheshimiwa na viongozi wengine, wabunge wengine ambao wapo wa viti maalum, wapo wa Tanzania bara, wapo wa visiwani Zanzibar ambao nao pia walitamani wawepo, lakini ndio hivyo. Lakini kwa experience ya nyingine nimeshuhudia katika bunge hili la 12 wananchi wakionyesha nia ya dhati walio wengi kutamani kuleta mabadiliko, aidha kwa kuwahimiza ama kwa kuwashinikiza viongozi ambao waliwateue kwamba hiki hujafanya, kama hujafanya utakaporudi ama utakaporejea hiki ndicho ambacho utakutana nacho. Kama unashuhudia Mheshimiwa Spika mara kadhaa anazungumza kwamba simu nyingi, wajumbe nini, pressure ya viongozi ni kubwa kwa sababu wanaamini wananchi wanaoenda kuomba kura kwa mara nyingine tena wanajua ama wanatambua kwamba kuna kitu hiki tulikiomba ama ulituahidi ukufanye, sasa ni wakati pengine wa kuja kutueleza, na kama hatutokuelewa pengine vitakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo bunge la 12 ambalo linakwenda kuhitimishwa na takriban vikao 19 ni bunge lililoweka historia kwa viongozi, bunge ambalo limeongozwa na spika wawili, bunge ambalo linafunguliwa na kufungwa na marais wawili tofauti, bunge ambalo lina kila aina ya sababu na historia. Naamini kwenye makala tutakwenda kuyafahamu mengi zaidi kama sehemu ya kuyatazama katika bunge hili la 12 ambalo linakwenda kuhitimishwa hapo kesho. Nashukuru sana. Haya sasa, Azizi Kindamba producer wetu, lakini pia kutokea chumba cha habari, ametuandalia makala ambayo inasimuliwa hapa na Nura Mohamed. Tuungane nayo makala hii alafu tutarejea. Kutoka katikati ya Tanzania, Dodoma, mahali ambapo sheria hupikwa na mustakabali wa taifa huamuliwa, palishuhudiwa kipindi cha kipekee katika historia ya Tanzania. Miaka 5 ya bunge la 12, 2020 hadi 2025. Ni miaka ambayo haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni safari ya mabadiliko ya kisiasa, mapinduzi ya uchumi na kuimarika kwa misingi ya utawala bora. Hii ndio simulizi ya bunge lililojitwika dhamana ya kuwa sauti ya wananchi, mlinzi wa rasilimali na daraja kati ya wananchi na serikali yao. Historia hii ninayoisimulia hapa nimeigawa katika sura kuu 5. Sura ya kwanza ni mwanzo wa safari. Oktoba 2020, nchi ilikuwa imejaa shamra za uchaguzi mkuu. Wananchi walijitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Katika mazingira hayo, bunge jipya lilizaliwa, bunge la 12. CCM kupitia ushindi wa kishindo ilipata idadi kubwa ya viti, lakini midahalo bungeni haikukosa. Mitazamo tofauti, hoja nzito na hamasa ya kuijenga Tanzania mpya. Wabunge wapya na wale wa muda mrefu walikusanyika mjini Dodoma wakiwa na ari na shauku ya kulinda maslahi ya wananchi waliowatuma. Ni katika ukumbi wa bunge ambako sauti za matumaini, ukosoaji wa kisera na mijadala ya kitaifa zilianza kupamba moto. Sura ya pili ni mtikisiko na mageuzi. Machi 2021, taifa lilipatwa na mshtuko mkubwa. Rais wa awamu ya 5, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifariki dunia ghafla
nchi ilitumbukia katika majonzi mazito, lakini katika majonzi hayo historia mpya iliandikwa, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo mkubwa kabisa nchini. Bunge likawa bega kwa bega na serikali mpya, likiendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na busara. Chini ya uongozi mpya, upepo wa kisiasa ulianza kubadilika. Milango ya majadiliano ilifunguliwa, mikutano ya vyama vya siasa ikaruhusiwa, na hatua madhubuti za kuimarisha uhuru wa tume ya uchaguzi zikaanza kuchukuliwa. Bunge lilijadili na kupitisha miswada iliyolenga kulinda demokrasia na haki za msingi za wananchi. Sura ya 3 ni nguvu ya maendeleo. Katika miaka hii mitano, bunge halikusimama tu kuwa chombo cha kutunga sheria, lilikuwa ni daraja la maendeleo. Bajeti za maendeleo zilipitishwa kwa msisitizo mkubwa katika sekta muhimu: afya, elimu, miundombinu, maji na nishati. Mabaraza ya bunge yalishuhudia hoja nzito kuhusu hali ya huduma za jamii. Kupitia usimamizi wa wabunge, serikali iliweka nguvu katika ujenzi wa shule mpya, hospitali, vituo vya afya na mabwawa ya maji. Takwimu zinaonyesha mafanikio yafuatayo: umeme umefika kwenye zaidi ya vijiji 12,000, ajira milioni 8 zimezalishwa na vifo vya uzazi vimepungua kwa kiasi kikubwa. Miradi mikubwa kama reli ya kisasa SGR, ujenzi wa daraja la Kigogo Busisi na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam ni mifano ya mipango mikubwa iliyopata baraka za bunge. Wabunge hawakuacha kuuliza, zimetumika shilingi ngapi? Kazi imekamilika kwa kiwango gani? Je, wananchi wananufaikaje? Sura ya 4 ni uwakilishi wa uwazi. Mwaka hadi mwaka, bunge limeendelea kuwa jukwaa la wananchi, maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu, hoja binafsi za wabunge na mijadala ya kisera imeonyesha jinsi mhimili huu ulivyo hai. Wabunge waliibua changamoto kutoka vijijini: barabara zisizopitika, vituo vya afya visivyo na dawa, walimu wachache, na kushinikiza hatua zichukuliwe. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, bunge likawa si tu sehemu ya kutunga sheria, bali pia ya kujenga imani katika serikali na wananchi. Kamati za bunge zilifuatilia kwa karibu matumizi ya fedha za umma na kutoa ripoti zenye mashiko. Na sura ya 5 ni wa mwendo, mwanzo wa matumaini. Mwaka 2025 unakaribia kufunga kurasa za bunge la 12. Katika kikao chake cha mwisho, bunge lilitazama nyuma kwa fahari kwamba limesimamia wajibu wake wa hekima, limesaidia kusukuma ajenda ya maendeleo na limeimarisha nafasi ya wananchi katika mchakato wa uamuzi wa kitaifa. Spika wa bunge akihitimisha vikao vya bunge alisema kwa sauti ya matumaini, namnukuu, tumeandika historia, tumejenga misingi. Kazi ya bunge hili haitasahaulika, bali itaendelea kuwa mwangaza kwa vizazi vijavyo. Bunge la Tanzania kati ya mwaka 2020 hadi 25 limeacha alama. Ni simulizi ya ujasiri, mabadiliko na maendeleo. Katika kila sheria iliyopitishwa, hoja iliyowasilishwa au kilio cha mwananchi kilichopelekwa ukumbini, kuliwekwa msingi wa Tanzania bora. Na kama safari hii ya miaka 5 ilikuwa ni sura ya kwanza mabadiliko, basi kesho ni kitabu kipya kinachosubiri kuandikwa kwa kalamu ya matumaini. Mimi ni Nura Mohamed. Asante sana Nura Mohamed kwa makala hiyo. Shukrani sana kwa Aziz Kindamba. Lakini sasa pia tutazame maoni ya wabunge wenyewe, nao wanasemaje kuhusiana na bunge hili linaloelekea kuhitimishwa siku ya kesho. Majina yangu naitwa Condestas Chalwe, mbunge wa jimbo la Momba. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake na kudra zake ameendelea kuturuzuku kuendelea kufikia siku ya leo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu pia kwamba ametuwezesha katika kipindi cha miaka 5. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika na serikali ya awamu ya 6 kwa kuendeleza pale ambapo serikali ya awamu ya 5 ilipokuwa imeishia. Tumeona kwa mfano nikiongelea jimboni kwangu, tumeboresha miundombinu, tumeboresha huduma za afya, tumeweza kupata mbolea kwa wingi, wananchi wa Momba wamepata mbolea na maeneo mengineyo huko Tanzania. Tumejenga baadhi ya madarasa mapya, tumefungua shule shikizi nyingi za kutosha, tumeanzisha miradi ya maji mikubwa ambayo mingine ni endelevu, itaendelea kukamilika kwa sababu mafanikio ni hatua. Lakini kwa ujumla Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kuwaletea Watanzania maendeleo. Hatuwezi kumaliza kwa wakati mmoja, lakini mama huyu amefanya kazi kubwa, aendelee kupongezwa. Na pia majina yangu naitwa Condestas Chalwe, mbunge kazi kubwa, aendelee
Katika bunge hili tumeweza kushuhudia mambo makubwa mawili. Moja, tulianza bunge hili tukiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na mwezi wa 3 mwaka 2021 Mheshimiwa Rais aliaga dunia tukiwa katika bunge hili likiwa hai. Hicho kitendo au tuseme hilo tukio lilikuwa ni tukio jipya, halijawahi kutokea katika nchi yetu, kwa maana ya kuondokewa na rais akiwa madarakani. Kwa hiyo lilikuwa ni pigo kubwa kwa bunge letu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikatiba bunge hili likaweza kumpokea rais mpya ambaye aliyekuwa makamu wa rais, ambaye sasa ndio rais ambaye ameongoza nchi hii na bunge hili kwa miaka 4, na kwa kweli ameliongoza kwa umahiri wa hali ya juu. Mimi kama mbunge na nilikuwa mwenyekiti wa kamati wakati hili tukio linatokea, kuna mambo mengi hapa katikati ya kiutawala ambayo yalitokea, ambayo mimi kwangu mimi ni funzo kubwa, na nimeweza kujifunza mambo mengi, na kwa kweli ninaweza nikasema nina mengi ya kusimulia. Kwenye bunge hili la 20 mpaka 25 kwa kweli limechagizwa sana na utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, alikuwa na kazi kubwa ya kubadilisha mambo mengi sana ambayo alikuwa anaamini yanahitaji kubadilishwa, lakini kusukuma kwa ajili ya Watanzania. Na kama tunavyoona hata kwenda kwenye maeneo yetu, kwa maana kwenye majimbo, kwa kweli tumekuwa na miradi mingi sana, kwa miradi ya kimkakati, kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ambao wananchi wameshuhudia ikifanywa na serikali, lakini chanzo chake ni mipango ambayo ilijadiliwa ndani ya bunge, lakini bajeti ambazo bunge ilipitisha. Asante sana. Ni maoni mbalimbali ya waheshimiwa wabunge ambao wameweza kuzungumza na kuelezea namna ambavyo bunge hili la 12 kwao limekuwa. Lakini sisi binafsi pia tumeshuhudia na tumeona ambayo yameendelea kutekelezwa pia, lakini namna ambavyo wabunge wenyewe na bunge limeendelea kusimamia mambo ambayo wananchi wamekuwa wakihitaji. Sasa jamani, tunaondoka. Mimi ukiniambia nitoe max kwa bunge la 12 ambalo kimsingi limefanya vitu vikubwa. Kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya pili, ambapo kimsingi ni bunge linalotakiwa kuwa mbadala ama kuwa kwenye msimamo wa wananchi, litatoa kwa 99%. Kizuri hakikosi kasoro. Lakini limefanya mambo makubwa kwa miswada ambayo wameipitisha, maswali waliouliza, lakini kusimama kwenye hoja za wananchi. Kwa hiyo ni bunge ambalo nalipa verification ya 99%. Farahani? No comment. No comment. Comment. Mimi naitwa Farhan Kihamu kwa sababu ya bunge leo. Na linapoenda kuvunjwa bunge hili, ni bunge pekee ambalo limeweza kumtunuku rais wa nchi tuzo. Jamani, mheshimiwa mbunge Tuliona ametunukiwa hivi karibuni, juzi kati tu ameweza kutunukiwa tuzo na bunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi kwangu kwa historia za bunge nadhani ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona. Lakini kwa leo jamani, tunaweka nukta. Asante sana. Mimi naitwa Aziza Malik. Mimi ni Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, tukutane wiki ijayo. Jamani, kesho ni Malkia wa Nguvu Dodoma. Kesho ni Malkia wa Nguvu Dodoma.